nini? Kwa majina mimi naitwa Wajackoya. Nilikuwa chokora. Ehe. Nimekuwa watchman. Ehe. Nimekuwa polisi. Mhm. Nimechimba makaburi. Ehe. Na nimemea ndevu. Ehe. Sasa hizi mimi ni wakili. Eh, somea London. Wolverhampton University. Wolverhampton University. Warwick University. Warwick University. University of London. University of London. University of Westminster. Hey. Wali University Service. Uh-huh. Taka tuendele. Chama yetu inaitwa nini? Inaitwaje? Tingiza mti, Roots Party of Kenya. Roots Party, slogan yetu ni tingisha. Tingiza mti. Kwa present utalegalize nini? Bangi. Eh. For export. For export. Ndio tulipe madeni ile wa Chinese wametuletea hapa. Lakini mtu pia for leisure hapana, just for leisure export. Pia itakuwa yako lakini itakuwa minimal. Eh, umesikia $3.4 million. Nitalipa hiyo madeni na gunia karibu 50 ya bangi. Eh. Wa Chinese waondoke na waende kabisa. Eh. Watu watakuwa wanafanya kazi siku ngapi? Siku 4 peke yake wapumzike, wawe na akili timamu ya kuweka production kwa wako. Yes. Let's get together. Feel alright. Yours? Your man. Yeah, man. Yeah. So-